Tujichanuke kama vijana. Na hii nataka kuombea kuomba vijana wa Luo Nyanza na vijana wa kutoka Western. Ewa. Sisi ndio tumelaniwa na wanasiasa zaidi. Atufikiri. Kazi yetu hapa kama Jaluo maandamano kuchoma barabara. Waluya, watchman na make. Ewa. Hebu angalieni kazi ambayo tunafanya hapa Kenya. Hapa tutasema ya kwamba baba tulia tupanga viongozi waliochaguliwa watufanyie maendeleo waache kudanganya mheshimiwa Relodinga. Umenyamba point. Mheshimiwa Junet ni mtapeli mkubwa. Hadi bado anataka kupewa intini. Mtapeli mkubwa sana. Huyu Junet ndiye amefanya hao magavana wote broker, hao MC broker, hao wabunge broker ambao wanatoka ODM. Hey. Junet ameleta kwa sababu Junet alikula pesa ya tiketi yao. Wewe ndio unakula kama mheshimiwa Junet Mohamed na Ali Hassan Joho. Unaona kule Migori County, hakuna hata miguu moja mtakao chukua na Joho. Hakuna hata shamba, hata miguu moja mtakao kuja kutapeli. Hautakula. Joho umepewa kazi na Rodinga, kazi ya waziri ya madini. Wanataka kuchukua nyati. Wachana na mambo ya kukuja kutumia Junet kuchukua zaidi ya hekari 400. Kwa sababu nyinyi wawili sasa Joho ni waziri. Mwisi. My friend, wakuna zaidi ya hekari 1400 wanataka kugrab. Amuta grab. Unless Wajaluo wote wamekufa kule Migori. Migori si mahali mnapanga kama Mbasa. Sisi wana Migori tunajipanga sisi bi wenyewe. Sisi hatukuli. Sisi sio nani? Ukuli. Sisi sio nani? Mlima. Sisi sio nani? Mchango. Sisi sio nani? Mchango. Nataka kuambia hivi. Wajaluo waibangi. Na hii nataka kuomba mheshimiwa Raila Odinga. Umekuwa karimu na upenzi kusaidia watu wa Lebamba. Saidia mtoto wetu. Lakini watu wa nyumba yako upendi kuwasaidia mheshimiwa Relinga. Kwa nini baba? Kwa nini? Tuja naangaishwa na Ruto. Why? Tuja naangaishwa na serikali ya Ruto. Tuja naangaishwa na Ruto. Uwezi ongea kwa sababu wewe ni rafiki ya serikali hii. Just tunataka time. Haki kwa mheshimiwa Rafael Tuju. Langu nataka niambie vijana wa Kenya. Na kwanza nataka nichukue furaha ni shukuru wale mafuasi wangu wote mahali pote walipo pamoja na wanabunge. Pili, nataka nishukuru wana media kwa sababu kama sio nyinyi singekuwepo. Mahali imefika tusemezane ukweli. Hapa tunapata feedback sana hapa nje kabisa baba. Kwa sababu mambo ya kutetea Mkenya. Ukija katika kwenye vyombo za habari hizi hapa online media, sema yale ambayo inaguza mwananchi. Nataka kusema hivi. Tumeonyeshwa hapa picha ya Ibrahim Tuaure, rais wa Burkina Faso. Huyu jamaa ukifuata historia huyu jamaa tangu achaguliwe rais, tangu apendwe, hiyo ndio nataka, nataka kutumia hiyo. Tangu apendwe serikali kwa sababu yenu ni wajinga ambao mnachagua. Tangu overthrow ule gaidi alikuwa kautia kwenye kiti. Hiyo inji imekuwa bora kushinda Kenya mara milioni moja. Ya kwamba tangu Ibrahim Tuaure kuwa rais kiongozi wa Burkina Faso, badala nunue V8, Lexus, Range Rover na TX, wao wananunua tingatinga ya kulima shamba ya Burkina Faso. Hapa Ruto alikonu watu, nitasema hivyo. Ruto alizunguka kwa kanisa na machozi, machozi ya uongo. Machozi ya kualagai Mkenya. Hati analia. Ati anateswa na Uhuru Kenyatta. Hakuna mtu Uhuru anamtesa aje. Kama Uhuru Kenyatta kwa hala hakuwa anataka kuwa rais, angekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. So hizo ni mambo. Ile vitabu zote mheshimiwa rais anasoma ni kitabu ya uongo. Hata ukifuata zilu uka ngapi, ukifuata hakuna yeye hata maelezo ambayo anasoma. Haiko kwa kitabu. Anadanganya hadi kadi kwa Biblia. Hata Luka 200. Enda usome hizo kitabu anakuota. Anakuota hewa. Hakuna Luka 200 bwana. My friend. Wakati imefika nataka kuambia wa Kenya. Tujaribu songa oda. Tujaribu kuchagua viongozi wanaofanya matakwa ya wananchi. Yes. Sio matakwa ya wanasiasa. Bwana Kiswahili umenishinda. Matakwa. Unajua Kenya inatusumbua ni kitu moja. Hapa juzi tumesungushwa na mambo ya maandamano. Mimi nikashikwa. Nimeshikwa mara mbili na DCI kuhusu maandamano ya mheshimiwa Raila Odinga. Lakini the end of the day wanaingia serikali wanasahau sisi ambao tumefanya wao wakakuwa jinsi walivyo. Sasa hii hawaongei kuhusu mambo ya afya yetu.
Saa hii Mheshimiwa Raila Odinga na timu yake awazungumuzi kwa niaba ya wale wapiga kura, wale waliopoteza maisha yao, wale waliobaki mayatima, wale waliobaki kama wana viungo zingine kwa sababu ya lisasi ya serikali ya William Ruto. Then leo hii wanataka kutuwalagai tuzidi kumfuata Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi na Mheshimiwa Raila Odinga 100%. But mahali anafanya makosa kama kijana nitasimama niwaambie Mheshimiwa Raila Odinga hapa unatuwalagai. Eh hawa. Leo hii serikali zote za majimbo kaunti 47. Serikali zote ya majimbo hawana dawa. Serikali zote za majimbo hawana dawa. Serikali zote ya majimbo hakuna kazi wanaifanya ijapokuwa ni kulipa wafanyakazi mshahara na kuiba pesa zetu. Matokeo ipo. Governor anakupigia PR. Kwanza wao watu wa ODM wakora wote. Eh hawa. Sasa ni chila yako. Wote. PR mingi na kufuata Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga amepigania akaleta freedom. Wao bado wanazidi kufuata Raila Odinga. Kwani Raila Odinga ndiye kazi anafanya? Si wafanye kazi kwa county waache na Mheshimiwa Raila Odinga. Kweli. Hawa governor wanatubeba ufala, atuwanadhani kwamba Raila Odinga akisema left, hatutaenda left 2027. Tutaenda right. Tutakuuliza wakati naenda left, tutaenda right kwa sababu ujinga wenu. Hamjafanyia kazi. Enda katika hospitali zote ambazo inaongozwa na county government. Hakuna hata painkiller ya 10 bob, haipo. Yes, yes. Haipo. Then unataka kuja hapa uniambie mimi ni mtu wa ODM. Kwani unakula ODM? Sasa hivi unaenda kwako saa moja, unaenda kukula kwa ODM. Ama hiyo ODM inaenda kugeuka unga kwako upike. Ama hiyo ODM inaenda kugeuka ile kodi ya nyumba unaenda kulipa mwenye nyumba. Tujichanuke kama vijana. Na hii nataka kuomba vijana wa Luo Nyanza na vijana wa kutoka Western. Eh hawa. Sisi ndio tumelaniwa na wanasiasa zaidi. Hatufikiri. Kazi yetu hapa kama Jaluo maandamano kuchoma barabara. Waluya watchman na me. Hebu angalieni kazi ambayo tunafanya hapa Kenya. Angalieni. Angalieni kazi tunafanya. Batalion. Angalieni kitu tunafanya. Watchman nini? Watchman na me. Jaluo kuchoma barabara na kungoa reli na kufanya maandamano. Angalieni video tunafanya. Angalia. Na haya ni viongozi ambao wamechaguliwa. Hapa mtu asibulemu Raila Odinga. Tuna bulemu MP, governor, senator, women rep. Hapa tuwa jina Odinga. Hapo siweze kushisha Mheshimiwa Raila Odinga. Hatutakaa tunafuata viongozi ambao akili yao ni bongo lala. Hawataka kutufanyia maendeleo, wanasema baba amesema. Baba hana makosa. Mbunge wako ndio mtapeli. Governor wako ndio mkora mkubwa. MC ndio tapeli mkubwa anakula na governor. Tuwachina Mheshimiwa Raila Odinga. Baba amefanya kazi, atulie. Tuwachina kupamana governor. Sasa tunataka kupambana na governors na mbunge na MCA. Kwanza Raila Odinga amefanya kazi yake vilivyo. Orengo na governor afanye kazi kwa sababu amepewa pesa na national government. Taja jina. Governor wa Jaluo wote ine, Mheshimiwa James Orengo, Gladys Wanga, Nyong'o, Ujira yako. Kwanza watufanyie maendeleo. Ujira na Orengo. Wao wachana mambo ya kupanda Mheshimiwa Raila Odinga. Anavuruta tu hapo nyuma kesi. Raila Odinga ameleta freedom. Raila Odinga ameleta democracy. Raila Odinga ameleta serikali ya majimbo. Ni jukumu ya governor kutekeleza ile kazi ambayo imechaguliwa. Wache mambo kudanganywa. Hapa tutasema ya kwamba baba tulia, tupanga viongozi waliochaguliwa watufanyie maendeleo. Waache kudanganya Mheshimiwa Raila Odinga. Umenyamba point. Kuna wale wanazunguka watu nikimalizia. Amepupu point. Mheshimiwa Junet ni mtapeli mkubwa. Hadi bado anataka kupewa intini. Mtapeli mkubwa sana. Huyu Junet ndiye amefanya hao magavana wote broker. Hao MCA broker. Hao wabunge broker ambao wanatoka ODM. Ndiye ameleta kwa sababu Junet alikula pesa ya tiketi yao. Wewe unakulanga. Alikula. So wakati unaumia jua dui yako ya maendeleo ni Junet Mohamed. Huyu ndiye dui yako makwanza. Ni ukweli. Junet ndiye anauza tiketi ya ODM kama zile madada zetu wa Koinange. Kama wale ndio kasi Junet anafanya. Anausanga wewe unasema nini? Jambo langu ya mwisho, Mheshimiwa Songa. Malize niongee. Jambo langu ya mwisho. Junet. Nataka kuambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Na tuju usisahau. Na Mheshimiwa Buroka Mukora Junet Mohamed. Ya kwamba Mheshimiwa Junet Mohamed na Ali Hassan Joho. Unaona kule Migori County? Hakuna hata miguu moja mtakaochukua na Joho. Hakuna hata shamba, hata miguu moja mtakao kuja kutapeli. Hautakula. Joho umepewa kazi na Odinga, kazi ya waziri ya madini. Wanataka kuchukua nyati. Waachana na mambo ya kukuja kutumia Junet kuchukua zaidi ya hekari 400. Kwa sababu nyinyi wawili sasa Joho ni waziri. Mwishi. Haitawahi wezekana kule Migori.
Joho fanya kazi ya waziri, tunakuheshimu kama kiongozi. Sisi lakini kama kuna huko na kili fulani, atunachukua shamba zetu kule Nyatike constituency. Kuna. My friend. Hakuna. Wananchi hakuna. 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 Sisi hatuna shamba ya kuiba. Sawa. Hatutakubali. Mheshimiwa Junet Mohamed na Mheshimiwa Ali Hassan Joho wako na njama ya kuuza zaidi ya ekari 1000 kwa kuuzia mchaina. Huko huko Nyatike. Huko Nyatike kwa kuuzi. Utaona hiyo kitu fu. Jambo la pili. Burungo. Wako na zaidi ya ekari 1200 wanataka ku grab. Amuta grab. Unless Wajaluo wote wamekufa kule Migori. Migori si mahali mnapanga kama Mombasa. Sisi wana Migori tunajipanga sisi wenyewe. Tumezaliwa Migori, tuwajua jinsi tunajipanga. Junet kama umetoshoka na uongozi wa Suna East, enda kule kwenu Garissa utulie. Lakini hapa kwetu wachana nayo. Jambo langu ya mambo ya shamba ya Tojo. Mheshimiwa Rais William Ruto. Unaua Tojo. Mheshimiwa Waziri wa Salama. Alice Waome. Tuwata kukuambia hivi Mheshimiwa Alice Waome. Alice Waome pia. Kama umehusika na njama ya kuusa ama njama ya kuharibu ama nia ya kutaka ulagai shamba ya zaidi eka 1026 ya Rafael Tuju, amuta meza. Hakuli! Tawanyonga. Amuta meza. Tawanyonge. Sisi hatukuli. Sisi sio nani? Ukuli. Sisi sio nani? Mchora. Sisi sio nani? Mchora. Sisi sio nani? Mchora. Tuwata kuambia hivi. Wajaluo waibangi. Tuwata kuambia songa songa. Tuwata kusema hivi. Waibe tusi. Mheshimiwa Rafael Tuju hakugirabu shamba ya Karen. Mwambie. Mheshimiwa Rafael Tuju halinunua shamba ya Karen na pesa zake na mfuko yake. Na hii nataka kuomba Mheshimiwa Raila Odinga, umekuwa karimu na upesi kusaidia watu wa Lebamba. Saidia mtoto wetu. Lakini watu wa nyumba yako upendi kuwasaidia Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa nini baba? Kwa nini? Tuju anahangaishwa na Ruto. Why? Tuju anahangaishwa na serikali ya Ruto. Tuju anahangaishwa na Ruto. Huwezi ongea kwa sababu wewe ni rafiki ya serikali hii. Just tunataka haki kwa Mheshimiwa Rafael Tuju. Just tell him. My friend. Ama tuwame. Hii Nairobi, kama kuna mtu ambaye anatulinda, kama kuna mjaluo ambaye kuna mali hapa Nairobi, ni Rafael Tuju. Sisi tukulangi, tungesaiba Jakaranda mji. Waridhike na yao. Tunakaa kusema hivi. Songa songa. Tunataka kusema hivi. Ridhika na shamba zenu. Wachana na shamba la Rafael Tuju. Rafael Tuju si mtapeli. Hajawahi shikwa na mambo ya uizi. Kama mnataka pesa ya chama cha Jubilee, mtafuate Jeremiah Kiondo akona pesa yenu, sio Rafael Tuju. Wakufe. Mumesikia vizuri. Mfuate Rafael Tuju ana pesa yenu. Fuata Kalonzo Musyoka na Jeremiah Kiondo wako na pesa yenu ya tibu. Wachana Jaluo huyo. Wachana Rafael Tuju. Wachana Tuju. Tuju sio mwizi. Wachana na Tuju. Sio mwalagai. Wachana na Tuju. Tutabaki uji mjuku. Tutabaki uji. Nikumalizia. Aone burungu. Mimi naizalia hapa mjuku. Naizalia baba. Kabla mimi. Naizalia. Naizalia wewe. Naizalia baba. Usiguze Tuju. Tolea. Tolea. Wakupa pesa kimefikia. Nasema hivi. Wanabunge au watamida wametusaidia vizuri kabisa. Na hii kwa sababu wametusaidia, lazima pia tuwashukuru. Yeah. Tukiwa hapa lazima tuwapee watu wa media ulinzi. Kama si watu wa media, hizi vile ambavyo tunasema hatungejulikana. So lazima tu protect watu wa media kwa njia yoyote. Kama wanabunge na wanajenerali. Kwa njia yoyote. Usiruhusu mtu ambaye hajui kuongea anataka kukuja kufuruka watu wa media. Hiyo usiruhusu. Bro Ringo. Hii media ndiye imetujenga, hii media ndiye ndio linda hii bunge letu la Jakarta. Asante sana. Na Mungu awabariki.